Bam, mtazamaji na karibu tena na kipindi chako cha Arocho's Corner. FIFA week inatamatika na tunarejea tena. Nataka tuangazie mechi sita. Leo Jumamosi, kesho Jumapili na vile vile siku ya Jumatatu. Na kama kawa, siko peke yangu ndani ya kipindi. Upande wa kushoto, mwakilishi wa Arsenal, Jushman. Mambo vipi? Mambo safi. Bado uko juu? Ai, ya meza. Bado mechi 10. Una imani? Tutoazwe. Dennis Oliet. Arsenal anaongoza ligi. Bado anazidi kuongoza? Ninamcongratulate. Asante sana. Na mapema, na tuko number 2. Ala. Mtazamaji unaona wana Man City wameanza kusalimu amri. Tuangazie mechi ya kwanza. Na sasa naanza na wewe Dennis. Man City anapiga dhidi ya Liverpool. Liverpool moto baridi, moto baridi. Liverpool wamezoea wanafunganga timu kubwa. So hiyo game inaweza kuwa ni tricky, wametoka international. Ni break, so ni game tricky. Mimi siwezi sema. Jushman, unamsikia Dennis anakwepa maswali. Eh, hey, yep. Sababu anajua Liverpool ilimpiga Manchester United magoli 7. Yep. Licha ya hiyo, Liverpool akitembea Man City, mara nyingi huwa atoki na pointi, lakini wakati huu nawapa sare. Sare. Mm. Tusonge mbele. Arsenal itakapotimia mida ya saa 11 anamkaribisha Leeds. Nataka nianze na wewe Dennis. Hiyo ni game ya ni pressure, watu wengi ni wanaingojea cause Leeds wako juu. So mimi naweza enda ni draw hiyo game. Jushman, uko nyumbani? Arsenal tuko nyumbani. Arsenal magoli 2, Leeds 0. Tuangazie Chelsea anapocheza dhidi ya Aston Villa. Chelsea wamejitolea kwamba mechi yao dhidi ya Everton. Mapato wanataka kuuza zile jezi ambazo walicheza nazo. Kuweza kumkumbuka Christian Atsu. Unaonaje mechi yake ya weekend? Watafanya vizuri sana kumkumbuka Christian Atsu. Mungu airehemu roho yake mahali pema peponi. Mechi ambayo Chelsea watakuwa nyumbani. Aston Villa itawapatia upinzani mkubwa. Chelsea kichwa. Dennis, niko na juu Chelsea kichwa. Wameamuka Chelsea but wameamuka too late. Wameamuka kuchelewa. But wameamuka. Jumapili kuna mechi kibao, lakini nataka tuangazie mechi mbili. Newcastle na Manchester United. Manchester alimshinda Newcastle katika finali. Ataweza leo? Experience ya Manchester watashinda bado. Dennis Oliet anasema Manchester atashinda. Unaonani? Manchester wanaenda ugenini. Watu wametoka international break. Wachezaji wao wengine walikuwa katika hizo mechi. Mechi ambayo itakuwa ngumu sana na mechi itatoka sare. Newcastle wako nyumbani. Tupande milima na mabonde tuelekee Italia ambapo kuna mechi kati ya Napoli na AC Milan. Dennis, umecheza Europe. Watu wametoka FIFA break. Itaathiri vipi mechi ya Napoli? Napoli wako home, Napoli ni wabaya. Napoli ni watashinda. Hii sio ile AC Milan ya kina Pato kitambo, Ronaldinho. Sasa hii Napoli watashinda. Jushman, unaionaje mechi? Wanacheza kwao, mcheza kwao utunzwa. Nakubaliana naye Dennis. Thank you. Napoli wako na form nzuri sana. Yule Victor Osimhen kufunga magoli kabisa kama Erling Haaland. Thank you. Mechi ambayo Napoli kichwa. Aya, tukimalizia Jumatatu, Everton ni mwenyeji wa Tottenham. Sina raha na Tottenham. Wamemwachilia coach, inakuwaje? Hiyo ndio game simple na ndio game ngumu, but hiyo over. Hata inaweza ndo over about 6. Ala. Yeah. Then Ajushu na United. Katika experience ya Dennis. Teams zina open zote. Everton pia wako na mkufunzi mgeni. Nafikiria wanaenda kumchukua Roy Hodgson. Naye vile vile Tottenham mkufunzi wao aling'atuka. Mechi ambayo timu zote zitacheza tu ili kutafuta point. Mechi ambayo itakuwa na zaidi ya magoli 5. Zaidi ya magoli 5 watafunga. Anasema Jushman kwamba mabao yatakuwa mengi. Dennis Oliet anasema ni mechi ambayo haina mwenyewe. Yep. Nazidi kukumbusha kwamba kwa sasa Odibets wanazidi kuwa na wewe gangari. Na ndio mtandao bomba kwa sasa ambao unaweza kujishindia mamilioni. Ekeza ndani ya Odibets na utakuwa na nafasi kubwa ya kuwa milionea. Manake Odibets tunakujali wewe. Says he bet car from your debts. Says he bet car from your debts. Says he